Unasema vipi ndani ya Safari Radio? Shughuli zinazidi kutamba moto, shughuli zinazidi kusonga songa songa. Tutakuwa tukiwasiliana na mmoja wa wana brotherhood moja kwa moja tutakuwa tukiwasiliana nao kama hatujakosea. Shughuli ni mingi tena sana ndani ya Safari Radio. Nitakuwa nikielekea pale ambapo watakuwa wakipiga kura zao moja kwa moja. Unasema vipi? Tumarafu na utume comment ndani ya Safari Radio. Hii ni Safari Radio International Live Safari Radio YouTube channel. Tuma rafa na tume comment, tutakuwa tukiwasiliana na we moja kwa moja. Hapa ni Brotherhood CBO. Kura zitakuwa zikianza hivi karibuni. Unasema vipi? Tuma rafa na tume comment ndani ya Safari Radio International Live. Asanteni kwa wale wote ambao wanatuma rafa zao na comment zao. Wanasema tuko pamoja ndani ya Safari Radio. Unatupata ukiwa maeneo gani? Unatupata ukiwa mtaa gani? Shughuli zinazidi kupamba moto, shughuli zinazidi kusonga zikisonga. Tuko tayari kujadiliana nao na kufanya kile ambacho watakuwa wanajituma ndani. Hii ni Safari Radio International Live, Safari Radio YouTube channel, TikTok Live. Tuko mbele, tuko pamoja. Unasema vipi? Tuma rafa yako, nitakuwa nikisoma hivi sasa. Safari Radio International Live, Safari Radio YouTube channel. Tutakuwa tukipata mmoja atakuwa akizungumza na sisi kuhusiana na shughuli za leo za kila siku na nini imewaleta hapa ndani. Wamekuja kufanya nini? Shughuli zao ziko wapi? Tutakuwa tukiwasiliana nao moja kwa moja. Unasema vipi? Tuma rafa na utume comment. Tutakuwa tukiwasiliana na wewe moja kwa moja. Karibuni sana, karibu sana. Hii ni Safari Radio International Life, Safari Radio YouTube channel. Tuko mbele, tuko pamoja. Unasema vipi kuhusiana na siku ya leo na shughuli ambazo umekujia? Unaitwa nani na unatoka maeneo gani? Okay, kwa majina naitwa Thomas Kuya. Alafu natoka Ebusu. Kabisa. Alafu siku ya leo nimeichenga ya uteula, uteuzi wa vyama mbalimbali nakupata kwa CBO. So kama mimi upande wangu nimesimamia upande wa chairman, yes. So ningependa siku ya leo nikichaguliwa, kuna mambo kadhaa nitasaidia watu wangu. Asante sana. Niko na agenda. Kabisa. Yeah. Tunashukuru sana. Huu ni mmoja wao wale ambao watakuwa wakiwania shughuli moja, mbili, tatu. Tunasema asante, ubarikiwe sana. Na maybe tu kidogo tu, ni nini unaelezea jamii kwa ujumla? Mmejipanga vipi na mmefika vipi mpaka mmefika wakati wa kujipanga? Okay, tumejipanga leo. Tuko sawa sababu CBO yetu bado ilianza kitambo. Kabisa. Haijaanza saizi. So arrangement imekuwa poa. Kila kitu naona kiko sawa. Na nadhani tukichaguliwa tuko na agendas maendeleo
tutafanya kwa stage yetu. Tunashukuru sana, tunakutakia kila laheri, ubarikiwe na upate nafasi ambayo utakuwa unahitaji. Kila mtu ana mawazo yake na maono yake. Tunasema asanti, tunakuwa tukiandamana nao moja kwa moja. Tutakuwa tukiingia kule ndani. Tunasema asanti sana, ubarikiwe sana. Tutakuwa tukikuangazia pale mwisho mwisho. Hii ni Safari Radio International Life Safari YouTube channel. Kuna shughuli zinazidi kupamba moto. Kuna shughuli zinazidi kupamba moto ndani kwa ndani. Itakuwa tukiangalia mmoja kwa mmoja. Wewe zipatie nafasi, ingia upate nafasi.